Alizaliwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 1959. Alipozaliwa wazazi wake walimuita John. John Pombe Magufuli. Maisha yake ya elimu yalianzia shule ya msingi Katoke, huko Biharamulo mkoani Kagera. Na kishapo alipata nafasi ya kujiunga na Lake Secondary Mwanza mwaka 1975. Elimu ya juu ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari Mkwawa hadi mwaka 1977. Kishapo alienda jeshi la kujenga taifa huko Arusha kwa mujibu wa sheria. Ni msomi, ana shahada ya uzamivu wa kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Mkwawa kule Iringa, Tanzania, mwaka 1982, akaanza kutumia taaluma yake ya kemia na hisabati kufundisha shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983. Baada ya hapo akafanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha akaanza safari yake ya siasa kwa kugombea ubunge mwaka 1995 huko Biharamulo Mashariki, kazi ambayo ameifanya hadi tarehe 1 ya mwezi Agosti mwaka 2015. Akiwa mbunge Biharamulo Mashariki huko Chato, alipata nafasi ya kuwa naibu waziri na waziri katika wizara mbalimbali. Tarehe 22 Julai, Magufuli alichaguliwa kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi kama mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Japokuwa alikutana na changamoto kubwa ya mgombea mwenzake wa chama cha upinzani Edward Lowassa katika uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Magufuli kuwa mshindi wa 58%. Ndani ya mwezi mmoja tangu alipoingia madarakani, alianza kudhibiti matumizi mabaya ya fedha kwa kufuta baadhi ya sherehe zisizo na ulazima pamoja na kupambana kwa dhati na wakwepa kodi. Hivyo alifanikiwa kujenga imani ya wananchi wengi wa Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa walionyesha kuchoshwa na uongozi wa chama chake. Rais John Magufuli alisifika kwa ufanyaji kazi kama mtu asikubali umasikini unaosababishwa na watu. Magufuli alikuwa ni mtu anayependa haki sawa kwa wote. Yeye huchukia rushwa ambayo alifaulu kuipunguza kwa kiasi fulani. Hatua nyingine tena iliyosifiwa na wengi ni kupinga dhulma ya kiuchumi kutoka kwa kampuni zilizochimba dhahabu kwa wingi na kusomba makontena ya makinikia, zikiliingiza taifa hasara ya shilingi trilioni nyingi. Mnamo Oktoba 2019, Magufuli alifanikiwa kuhamia Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. John Pombe Magufuli, kipenzi cha wengi, rais na kiongozi, amefariki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 saa 12 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Inatuma salamu za rambirambi kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu na kumtakia pumziko la amani la milele hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wewe ni baba, tutakukumbuka.